Angalia paragraph ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikaona giza kidogo. Nimeambia sasa mawakili wangu wasome. Ikifika next week, ndajua kama ni mzuri ama ni mbaya. Na nyinyi pia vile vile, nataka msome hiyo report. Na kama kizungu itakuchema kidogo kama mimi, tafuta ule anajua akusome. So that nikirudi next week, tunaona watoto wetu. Tukirudi next week, tukubaliane. Kama ni kusema no, tuseme no. Kama ni kusema yes, tuseme yes. Naelewana hatuelewani jameni? Na kama BBI ni ya kupatia watu matajiri viti na kunufaisha matajiri, wajipange. Na wakitaka tuelewane, sisi sote tuhusishwe. Ni kweli si kweli? Ni kweli. Tukue na mjadala wa kitaifa, kila mtu, kila kiongozi, awe mama mboga, awe beba beba, mahasla wote, tunataka sisi wote tuchangie kwa hiyo BBI. Na kama itakuwa ya matajiri, wafanye nini? Wajipange. Kwa pamoja, hatuko pamoja jameni. Kwa hivyo mimi sitaki kunena kuzidi hapo. Mimi nimerudi nyumbani. Na mimi nimefurahi sana jameni. Tuko pamoja, hatuko pamoja. Kwa hivyo kwa heshima kubwa bana befu, mwanyela bantu bano basukuma sana. Yes, tabujana. Mwanyele bantu bano basukuma sana. Kwa kabandu siya kuisisi, lakini nyasaye niyaru siya kuisisi. Na mimi niko hapa miezi mbili sitoki hapa nyumbani. Mwelewana jameni? Na ule anaona amekasirika, afanye ila anafanyaka kama amefanya nini? Amekasirika. Mwelewana jameni? Kwa sababu mimi siogopi mtu yeyote na ogopa Mwenyezi Mungu. Mwelewana jameni? Na mimi bahati niko nayo kubwa, mimi ni Muislamu. Ukimalizana na mimi saa hii, kesho maneno finish. Kwa hivyo kama huyo mzee amekasirika, afanye ile anafanyanga kama amekasirika.